Ni Jumapili nyingine safi kabisa, tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2021, ambapo wenyewe wanasema ni siku ya wapenda nao. Na hapa basi, katika update kali za wasanii bingwa kutumia vikwamizo pasipo matatizo, Akson Dizo mwenyewe ndani ya Mwakirunge TV, nimeamua kuweza kumtembelea msanii hatari sana ambaye yuko na skills flani, skills kali sana, na ningependa tukaweze kumtambua hapa. Unajiita nani brother? Kwa majina naitwa Joshua Anthony Amolo, na mimi nafanya usanii wa kuchora kutumia rangi, na pia nafanya interior decorations ya manyumba. Nafanya pia kufundisha watoto wa shule, watu wakubwa, na pia nafanya t-shirt printing. Okay, bila shaka naona michoro tu tofauti tofauti hapa, ambapo ni picha za watu tofauti tofauti. Na tuseme hizi ni baadhi ya kazi ambazo umezifanya ama ni vipi? Pengine ufafanue tu kwa ufupi. Yeah, mengi ambayo kazi ambayo mnaona hapa, mengi yao ni yale nimefanya. Na mengine ni ya wanafunzi wangu, wale huwa nawafunza. Okay, ni sawa. Na umetaja tu sana nyingi ambazo umezifanya, lakini moja kwa moja mimi kitu ambacho napenda ukaweze kukiangazia ni sanaa ya uchoraji, ambao hapa naona picha tu nyingi ambazo nyingi zimebezi ama zimesimamia katika upande wa uchoraji. Tuseme hii sanaa ya uchoraji ulianza lini, yani, na ulianza vipi? Nilianza nikiwa mdogo, nikiwa class 3. Yeah, hapo ndio niligundua nina talent. Wakati nafikiria kuna project ulikuwa nayo kwa shule ya kutengeneza TV za box, na niliweza kuchora Rais Moi. Wakati huo ndio nipo nikajua ninaweza kuchora. Okay, na labda baadaye, baada ya kuwa baada ya masomo yako, labda ulisonga mbele zaidi pengine kusomea taaluma hii ama ni vipi? Ya, nilisomea kidogo. Nilienda kusomea Nairobi, kapata cheti. Ya, nilienda kusoma sababu kuna zile terms ambazo zinatumika kwa usanii ambazo sikuwa nazielewa. Niposa ikabidi niende nisomee, lakini talanta ilikuwa ndani yangu. Okay, vizuri kabisa. Na bila kupoteza wakati, labda utueleze, je, hii sanaa yako tuseme inakulipa vipi, yani, je, inakulipa ama ni vipi? Ya, sanaa inalipa, lakini inachukua muda sana ndio iweze kulipa, manake ndio uzoeane na watu, inachukua muda ndio watu waweze kuamini, inachukua muda. Sasa yule mwenye utamfanyia kazi imridhishe, huwa na kurifaa kwa watu wengine. Okay, ni sawa. Sasa nikirudi kwako tena, umesema hii sanaa inalipa lakini inachukua muda kitambo iweze kukulipa. Je, kuna watu ambao wamekuwa wako na ari ama wako na vipaji vya sanaa kama hii yako, ushauri wako ni gani kwa hawa watu kama hawa ambao wengi wao ni chipukizi kwa sasa? Nafikiria ningewaambia waweze wajitie moyo, yani wasikupe moyo, waendelee na kufanya, wasichoke, waone ni kitu cha bure wanafanya, manake mwisho itakuja kulipa. Okay, shukran sana kwa wakati wako. Na kabla niweze kukuuliza swali la mwisho, basi napenda kuchukua fursa hii na kurudi kwa mtazamaji wa Mwakirunge TV na kukufahamisha kwamba huyu basi amekuwa ni mchoraji hatari sana ambaye anajiita Joshua, na tunaona kazi zake ni nzuri sana, na hapa basi ameweza kufunguka mengi sana, ambapo sanaa hii inahitaji ukaweze kujitolea na pia inahitaji uvumilivu. Kwa hivyo labda pale nje umekuwa uko na azma ama uko na kipaji kama hiki, lakini pengine unavunjika moyo, basi chukua ushauri huu ambao msanii Joshua ameweza kutoa. Na nikirudi kwako tena,
Joshua, labda tu swali la mwisho. Labda mtu amevutiwa na kazi yako, hii michoro ambayo tumeiona hapa, hata mimi mwenyewe hapa nimevutiwa, na mtu mwingine pale nje labda amevutiwa zaidi. Je, tuseme mtu anakupata vipi wewe kama msanii Omolo? Pengine nitaizopatia namba ya simu 0721 691 834, alafu kwenye Facebook ni Joshua Anthony Omolo. Omolo ni double L. Alafu pia niko kwenye Instagram, natumia same Joshua Anthony Omolo. Okay, basi bila shaka mpenzi mtazamaji wa Mwakirunge TV ameweza kukusikia na kazi zako, na matumaini kwamba zimevutia zaidi na zitazidi kuvutia wengi. Basi mpenzi mtazamaji, kadri unavyomfuatilia msanii huyu Joshua Omolo, basi tunakuomba usiache kuzama katika mitandao ya kijamii ya Mwakirunge TV, ambapo Facebook unatupata kama Mwakirunge TV, una like page yetu na una share, na unazama pale YouTube channel yetu pia at Mwakirunge TV, ukaweze kusubscribe YouTube channel yetu, na vile vile ukaweze kushare, na pia usikose kugusa alama ya kengele inayojitokeza pale chini, ili update zingine zinapotokea ukaweze kuzipata kwa urahisi. Kutoka kwangu, mimi ni Axon Dizo, bingo wa kutumia vikwamizo pasipo matatizo. Uwe na wakati mwema.